kuniangalia mwanamke badala ya kuniangalia wewe. Hebu kuja sasa. Mimi akuja huyo anakujua aje? Anakuangalia unajifanya kwa sababu mimi niko hapa? Si mambo na hivyo, nilikuwa naangalia nywele yake na uso. Si unaona vile zinakaa mzuri? Ni mambo na nywele, nilikuwa na wishinge kwa yako ni kama hii. Kwani ni natural? Ndiyo, hivyo ndivyo bidhaa kutoka Eco Ventures zitailinda nywele yako. Nywele yako itakuwa kivutio kwa wote. Tumia bidhaa kutoka Eco Ventures kama vile Eco Hair Care, Eco Butternut Hair Conditioner au Eco Butternut Hair Moisturizer. Isitoshe, Eco Hair Care ina uwezo wa kukurudishia nywele kwenye kipara au mahali pengine popote zilipoacha kumea. Eco ndiyo iko na haina kemikali hata kidogo. Wasiliana nasi kupitia nambari 0745237387 au kupitia Facebook page yetu. Eiko, loving it all natural.